Wananchi mkoa wa Tanga wameondolewa wasiwasi juu ya kipimo cha ultrasound kwa mama mjamzito, kwani kina umuhimu mkubwa kwa mama pamoja na mtoto aliye tumboni. Akizungumza na Tanga TV Mtaalamu wa teknolojia ya mionzi radiographer Dr. Simon Eliakim amebainisha juu ya umuhimu mkubwa kwa mama mjamzito kufanya kipimo hicho, kwani hulinda afya ya mama na mtoto aliye tumboni. Daktari Eliakim amesisitiza kuwa mama mjamzito anapaswa kufanya kipimo cha ultrasound ili kuangalia usalama na maendeleo ya mama pamoja na mtoto aliye tumboni na kuepusha madhara katika wiki za ujauzito. Katika wiki ya 12 tunaweza kumwangalia mtoto akiwa ameumbika na kuona spinal cord, kuona ule uti wake wa mgongo. Na kama kukiwa na tatizo lolote katika spine, ni rahisi kwa sisi kutambua kwa njia ya ultrasound ikiwa mtoto huyo anaweza kuwa na viashiria vya kuwa na mgongo wazi. Lakini pia katika wiki hii ya pili, katika wiki hizi za mwanzo ni kipindi ambacho ni kizuri sana kwa kuweza kutoa makadirio ya tarehe ya matarajio ya mtoto, ya mwanamke kujifungua. Ukuaji wa mtoto umekuwa ni muhimu sana, hasa akiwa tumboni mwa mama yake, kwa kumpatia chakula bora, na hivyo Daktari Simon ameeleza umuhimu wa ultrasound kwa mama na mtoto juu ya maendeleo yao. Amesisitiza kuwa kipimo cha ultrasound hakina madhara yoyote kwa mama na mtoto, hivyo jamii inapaswa kuondokana na dhana potofu. Pia tunaweza kutoa estimated fetal weight, ambacho ni kitu cha muhimu sana kuangalia maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo unapofanya kipimo hichi unaweza kuangalia na kujua ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo tunaweza kuestimate, kipimo hiki kinaweza kuestimate uzito wa mtoto anapokuwa tumboni. Kwa hiyo tunaweza kumshauri mama njia nzuri ya either kupata chakula chenye virutubisho vyote ambavyo vitamsaidia mtoto kukua na kuongezeka kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Sisitiza kuwa kipimo cha ultrasound hakina madhara yoyote kwa mama na mtoto, hivyo jamii inapaswa kuondokana na dhana potofu. Ultrasound ni salama kabisa na inafaa kwa mama wajawazito. Na niwaambie tu kwamba unapofanya ultrasound, tunashauri sisi kwamba angalau katika kila trimester, angalau katika kila hatua ya mimba, kuanzia wiki ya kwanza, wiki 0 mpaka wiki 12, angalau mara moja, lakini kuanzia wiki ya 14 mpaka 28 angalau mara moja, na hata wiki ya mwisho kama hakuna tatizo lolote angalau mara moja. Lakini kunapokuwa na changamoto au tatizo, ni vizuri kufanya as much as you can ili kujua au kusaidia kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea kutokana na tatizo lililogundulika. Gumzwa sana, lakini kama wataalamu wa afya tunawashauri ultrasound ni kipimo salama kwa mama mjamzito, kwa mama mwenyewe, lakini pia kwa mtoto ambaye yuko tumboni. Endelea Muinami, Tanga Television.